Tunaendelea. Haya, eti ni mafundi bodi. Sasa tupo kwenye gari ndogo ambayo tulitoka kwenye Kenta tulikuwa tukiangalia kwa mara ya kwanza. Tumeshasogea tayari kwenye gari ndogo. Mnaeleza nini hapa juu ya gari hii? Je, mnaweza kuirudisha ikarudi kwenye mfumo wake kama nyinyi mafundi bodi tunawategemea mjini? Bana kiuhalisia na hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari ukitazama hii gari jinsi inavyoonekana hapa ni gari ambayo ajali yake sio ile ajali tulizozoea kila siku zinatokea ajali zingine hizi. Hii ni ajali ambayo ni aina yake kiujumla. Kwa hiyo hata ukimwambia fundi kama mimi hivi nirudishe hii gari kwa kitu ambacho nakiona mwenyewe hapa mwandishi wa habari, hii gari kurudi haiwezekani. Na hata ukisema labda ukate, labda uuze, labda vipande vipande, ni vipande vichache sana ambavyo vinaweza vikatoka hapa na mteja akavichukua. Kwa hii ni gari ambayo tayari kiuhalisia, labda tumuulize fundi mwenzangu naye anaweza kawa na kuongea labda kidogo. Eti bwana fundi Samiri, mimi najua kwenye ufundi wako umeanza kazi muda mrefu na umezikumbana na gari nyingi sana kwa maana ya sekta yako. Unatuelezea nini hii gari? Unaweza kutuambia shilingi ngapi inaweza kugharimu kwamba kairudisha kwenye mfumo wake ikawa gari tena? Yaani hata kuelezea shilingi ngapi kwa hii gari siwezi kuelezea kutokana na sisi ndivyo kama hali unavyoiona. Kwa hiyo gari haiwezekani hata kuunga nozi kati, haiwezekani kufanya chochote. Kwa hiyo unasema kwamba katika ajali hii maana gari hii imejifuta. Na hii ni ratio. Okay. Liziwani, wewe ni mtu wa sekta umeme. Unasemea nini juu ya hii ajali? E bwana, kitaalamu juu ya hii ajali hamna hata kitu kimoja kinachoonekana juu yangu. Kuanzia lile ya diffuser mwenyewe. Hapa hamna chochote chochote, yani ajali ilikuwa ni mbaya tena mbaya kweli kweli. Na tulipopewa taarifa tuliambiwa kwenye gari hii walikaa watu watatu. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu wawili wametuacha. Je, unafikiri mmoja huyu ambaye yupo alikaa kwenye siti ipi katika mazingira haya unaposimikana mmoja bahati nzuri ambaye mwenzetu kidogo anaonekana ipo hai kwa sababu alikaa siti ya mbele. Airbag inaonekana baada ya kufumuka kidogo ilimkinga na mkanda alikumbuka kuvaa ndio maana kidogo amesalimika. Unasema nini juu ya safari kwamba unaamini kwamba kumbe mkanda inaweza kuwa ni sehemu ya usalama Mungu akiamua kusaidia? Eh bwana, mkanda ni kitu moja cha muhimu sana. Kwa hiyo tusiingie vitu vya wizi. Jua wenzetu askari bwana tukavaa mikanda. Tukavaa mikanda. Mikanda ni kitu moja cha muhimu na kina kinafikia kina zetu ni nani? Labda turudi labda kwa nini? Mimi na imani kwamba katika sekta zenu hapa wote umekamilika. Embu nyinyi mafundi injini mnasema nini juu ya hii ajali? Make hapa naiona mimi injini iko chini, haipo kwenye bodi na wakati huo gearbox tumeanza kuiona kabla. Nyinyi mafundi injini mnasemea nini? Alex, engineer, tuelezee. Na tulipewa taarifa wewe ndio uliokuwa mtu wa kwanza ukifunga gearbox hii, lakini baada hapo mlivyobadilisha gearbox kilichokuja kutokea kwa bahati mbaya mwenzetu amepata ajali. Yeye unaelezea nini ulivyoiona gari kwa mara ya kwanza na saizi? Kika injini yenyewe ndo kama unavyoona hivi. Hakuna kitu kizima, ishapasuka injini yenyewe. Hakuna kizima kiujumla. Kiujumla gari haiko. Okay. Asanteni. Hivi nadhani katika kikosi chetu tulipokuja tumesamani nikukatisha kidogo kwenye siti za nyuma, nimeona kuna vitu ambavyo vya tofauti. Hebu angalia pale labda ni nini unaweza kuniambia. Jamani, kuna vitu vingine vinaleta machungu. Hata kuelezea kidogo naweza kaleta shida. Kwa sababu kijaribu kuangalia kwenye tukio hili. Jamani, huu ni ubongo. Huu mabaga ni ubongo, si nyama za kichwa. Ubongo. Basi baada ya kupigwa kidani hapa basi ungana ubongo lumaika kama na hii. Huu wote ni maji maji ya kichwani, yani udana udambu dambu ambao ulimwagika. I see da. Inasikitisha lakini inalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nafikiri ingependeza tupige picha pamoja, basi tuendelee kwenye ratiba yetu. Lakini tukiangalia hapa tumefika, hapa ni kampuni gani? Kampuni ya Reshea. Nani? Reshea. Tupo Nyololo, kampuni ya Reshea ndio muhusika ambaye mwenzetu alikuwa na gari ndogo aliyepata ajali na ametuacha. Lakini tunashukuru Mungu tumefika hapa kumuomba mlinzi kwa maana tuweze kushuhudia tukio la gari ndogo ambalo limewapoteza ndugu zetu. Lakini mlinzi tunamshukuru ametupokea vizuri. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Asante. Mimi nafikiri tupige picha pamoja.
Baada hapo mimi niseme mimi ni moja wapo ya safari tuliyotoka Makambako tukiwa watu 10 tukiwa tumekuja kwa ajili ya mwenzetu Edgar Kayembele kwa maana kumsindikiza kwenye tukio la dada yake ambaye amemwacha na mdogo wake ambaye yuko hospitalini. Tumeambiwa kwa mtoto yuko hospitalini. Mimi nikiwa naitwa Job Rugono ni mmoja kati ya hawa wote tuliokuwa nao. Asante. Hebu tunaomba tupige picha pamoja kwa maana ya ukumbusho hata tukifika kwa wenzetu tuweze kuelezea. Asante. Hebu tunaomba tupige picha. Mwelekeze.